Jambo la kwanza, mimi nataka kushukuru Deputy Party Leader wetu Simba Arati kwa kuandaa sherehe kubwa kama hii katika hii kaunti yetu ya Kisii. Vile mnajua, tangu devolution iletwe hapa Kenya na baba Raila Amolo Odinga, kaunti ya Kisii governor amekuwa ODM. 2013 ilikuwa ODM, 2017 ilikuwa ODM, 2022 ilikuwa ODM, 2027 is unopposed ni ODM. Unopposed. Sijaona mtu amesimama na wewe. Simba ni mtu ya nguvu. Mtu amechaguliwa Nairobi, amechaguliwa tena hapa. Tuwache vuvuzela. Naomba vuvuzela tungoje kidogo. Nimeona rafiki yangu ya zamani sasa anatembea hapa, anasema yeye sasa ndio kingpin hapa wa Kisii. Unajua siasa ni kama shule. Unaanza nursery, unaenda secondary, unaenda high school, ndio unaenda university. Huwezi kuanza siasa kutoka university. Unaanza na nursery kwanza, unakuwa MCA, hiyo ni nursery. Unakuwa high school, hiyo ni mbunge, secondary school. Unaenda high school, hiyo ni governor, then unaenda president kama university. Sasa mtoto ya nursery inaweza kuwa kwa university. Hiyo nimewachia Wakisii waangalie hiyo maneno. Kwa sababu kila mtu lazima kuja na certificate yake. Jambo la pili kama ODM. Na mimi sasa naongea na ODM kwa ujumla Kenya mzima. ODM ndio inaongoza hii nchi kama chama. ODM ndio iko na governor wawili huko Northeastern. Governor ya Garissa na governor ya Wajir. Governor ya Kilifi, Tana River, Mombasa, yote ni ODM. Governor ya Busia, Kakamega, paka Turkana ni ODM. Governor ya Kisii, Homa Bay, Migori, paka Tanzania ni ODM. Tumeelewana? Hiyo ni chama kubwa ama sio chama kubwa? Ni chama kubwa ama sio chama kubwa? Sasa kulingana na hiyo ukubwa hiyo chama, mimi naomba viongozi wenzangu tuheshimu party leader wetu Dr. Oburu Oginga Odinga. Tumeelewana? Tuheshimu party leader wetu kwa heshima ya juu. Kukua party leader sio mchezo. Mimi mwenyewe ningetamani nikuwe party leader lakini siwezi. Wale walikuwa na sisi kwa chama, wakati tulienda kukaa kwa kamati ya chama ambayo inaitwa National Executive Council, na kwa maajabu ya Mwenyezi Mungu, siku hiyo presence ya membership ya hiyo committee ilikuwa 99%. Kuna wawili ama moja ndio hawakuwa. Watu wote walikuja siku hiyo. Hiyo ni mpango ya Mungu. Juogi ndio iliongea. Kwa hiyo kamati watu wakaongea, wakasema baba ametuacha. Tufanye namna gani? Tuweke nani kama kiongozi wetu wa chama? Kulikuwa na mjadala. Arati alikuwa pale, Abdul Samad alikuwa pale, Osotsi alikuwa pale, na Gladys Wangache alikuwa pale. Mimi pia mtu ya mkono nilikuwa pale. Kila mtu anamezea mate. Tukasema tunahitaji mtu ambaye amekomaa, mtu ambaye ana sifa nzuri, mtu ambaye anaelewa siasa, mtu ambaye ni kiongozi shupavu. Kamati yote wakasema hiyo sifa mnasema mtu mmoja peke yake ndio wako naye. Na huyo mtu ni youth leader Dr. Oburu Odinga. Na yeye hakukuwa kwa hiyo kikao. He was not there. Hakukuwa kwa hiyo kikao. Yeye saa hiyo alikuwa anaandaa matanga ya party leader wetu ambaye ametuacha baba Raila Amolo Odinga. Kamati wenyewe wakaamua. Kwanza walifanya marking scheme. Wakasema huyu ni ndugu ya party leader wetu ambaye ametuacha. Hiyo 50% marks. Jambo la pili wakaangalia miaka. Wakasema tunataka mtu amekomaa, sio watu kama sisi ya kurukaruka. Hiyo imepatia 20% marks. Tukasema mtu ambaye amekaa kwa siasa. He is the longest serving member of parliament in the ODM fraternity. Anafanya term ya 7 sahi katika bunge. Tumesema 20 marks. Hiyo si 90 tayari. Hii ingine ilikuwa nyongeza ya kusingilia. Hiyo ukipata A kwa exams hiyo 90 ni A. Tafadhali sasa tuko na kiongozi anatuongoza,
hapo mbele tuko sawa. Tukae kwa muongozo wake. Tusipoheshimu party leader wetu, ndio mambo ya chama yetu itaanza kuharibika. So mimi naomba tuunge mkono party leader wetu, tusupport yeye kwa sababu ni mtu ambaye ako na maoni mbali sana. Huyu party leader unapomuona hivi, wakati baba alikuwa, yeye ndio alikuwa chairman ya kamati ambayo ilifanya negotiation ya broad based government. Yeye ndio ameajiri watu kama Iseboke hapa. Huyu PS mnamuona hapa, kamati ya Oburu Odinga ndio ilifanya hiyo akue PS. Sasa kama anaweza letea sisi waziri 6, PSS 14, mambo kadhalika kwa serikali ambayo hatujapigia kura, unafikiri namna gani Oburu atafanya kwa serikali ambayo sisi wenyewe tutapigia kura? Si ataleta mengi zaidi. So hiyo nimewachia hapo. Jambo la pili na ya mwisho, tuko na hii kitu inaitwa 10 point agenda. Na nimeona watu wakiongea juu yake sana. Kwanza mimi nataka kusema kwa wenzangu wa ODM, hii mambo ya 10 point agenda iko nini? Hii mambo ya 10 point agenda, hello? Hii mambo ya 10 point agenda, wacha ingie, wacha kae. Huyu ni mtu yetu. Wacha kae tu. Sasa hii mambo ya 10 point agenda ni mambo muhimu sana katika chama chetu cha ODM. Na sio mambo ya kuongeleshwa kwa barabara, kwa mahoteli, kwa mambo ya hapo hivi. Ni mambo mazito ambayo tunataka tuifanyike. Na wakati baba Raila Amolo Odinga alikuwa, walitengeneza kamati ya watu 5. Katika hiyo kamati ya watu 5, watu 3 pamoja na chair ya hiyo kamati wanatoka chama cha ODM. Na UDA wako na watu 2 peke yake kwa hiyo kamati. Hiyo inaonyesha ya kwamba umuhimu tumeweka katika hiyo kamati. Hiyo kamati wanaendelea kufanya kazi. Hawajaleta report yao, hawajatuambia wamekwama, hawajasema wamepata vizingiti, hawajasema hawana kitu ya kufanya. Tupatie kamati nafasi walete report. Tusije tukachukua kazi ya kamati. Kama mimi nataka kuongea juu ya 10 point agenda leo, iko haja gani ya kamati kukua basi? Tutuachane na kamati. We have mandated a committee to do that work. Mimi naomba tuachie kamati wafanye kazi yao. Ni watu ambao wasomi, inaongozwa na mama ambaye anaitwa Dr. Agnes Zani ambaye ni mtu ya ODM. Tunaomba tusitumie 10 point agenda kisiasa. Hiyo ni jambo muhimu, haiwezi kwa kisiasa. Mambo ya kumisha ya watu, compensation cannot be politicized. There are people who have lost their loved ones and we want them compensated. Let us not use it politically. Tunataka constitutionalism. Tunataka devolution iwe strengthened. Tusitumie hizo vitu kisiasa. Tuwache kamati wafanye kazi yao, walete report kwa party leader wetu Dr. Oburu Odinga na President William Samoei Ruto. Tumeelewana? Sasa mimi nimemaliza hiyo, ndio jambo 2. Ilikuwa jana usiku nimelala naye. Nimewacha hapa Kisii. Nikirudi tena nitakuja kuhubiri ingine. Hiyo ndio mahubiri yangu. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe tena.